Kaka, ni mimi mdogo wako Kamilioni. Na milango ya bati changamoto. Karibu bwana. Sio paumbie. Habari za nyumbani? Salama. Shikamoo. Kamilioni, sisi tumekuwa bwana. Sawa. Yaani umekuwa sasa hivi una familia. Siku niambie shikamoo mimi bwana. Sasa nisipokuamkia kaka yangu, kumbuka mimi ndio mrefu zaidi. Kwa hiyo nisipokuamkia itaonekana na kudharau. Unaitikana na mimi. Ah, ina shida. Siku tukae. Bwana mimi viti sina. Tulia hata hapa. Ulikuwa unatoka? Bwana karibu akae, mimi naondoka. Shemeji yako mkubwa akanipigia simu, nataka niende. Oh. Sasa mimi ngoja nikae tu. Kwa sababu swala langu hata hivyo alichukui muda sana. Hebu ngoja nikae sasa. Samani lakini wa kupotezea muda na juu na haraka. Yaani nashangaa mbona kaka alikaribishi ndani. Au kuna kama. Yule alikuja siku ile tawali. Ambapo alikuja na nyama zake zile. Yeye ndio yeye anataka nimwambie sasa hivi. Ndio. Ndio nigomea hata kuingia ndani. Anyway haina shida. Sasa ni shida kidogo hapa, nikasema sasa niende kwa chini. Ila kama ni hela mimi sina. Na kujua sasa nikopokopa, na nikopokopa. Hela sina ndugu yangu leo. Mimi sina shida ya hela. Mimi sina shida na hela. Ningekuja swala la hela hapa ningekuja na mchelewi kama tumefukuza kodi. Mchelewi. Hamna kakaangu, mimi sijafukuza kodi. Kwa sababu mimi ni fight hata hivyo napambana sana siwezi nikafukuzwa kodi. Tusiende mbali sana bila. Sasa unajua mimi kuna mwanamke nilimwoa pale nyumbani. Sasa yule mwanamke kaka. Kwanza ameniumiza moyo wangu. Ameniumiza moyo wangu na hajanichinja. Ameniumiza moyo wangu. Yule mwanamke kumbe ni mke wa mtu aliolewa. Yaani unajua inakustua. Lakini yani ipo hivi. Yule mwanaume wake alimuacha kati ana ujauzito mchanga. Kwa hiyo mimi wakati namtongoza na nikataka kujenga naye maisha, kumbe yeye ameshaolewa huko nyuma. Amefunga kabisa na ndoa. Kwa hiyo mimi nikamchukua kumuoa tena. Kumbe ni ndoa hiyo. Ndoa ya pili. Simona. Kwa hiyo roho yangu kwa kweli imeumia. Saizi yule mwanaume amerudi. Umesikia? Yule mwanaume amerudi. Mimi naitoa taarifa bwana, kuna jamaa ameingia ndani akatotoka kale kakiki. Mbona mtoto wewe nimemlea miaka 8 sasa hivi? Unaona? Unajua sikuelewi vizuri. Unazidi kunichanganya. Yaani hata yule mtoto naishi na mke wa mtu. Hata yule mtoto cha ajabu sasa sio wangu. Hata mtoto sio wangu. Aitoka huko nyumbani kwa na mimi. Umeoa mwanamke wa mtu. Alafu unaishi na mtoto ukazani wa kwako ni wa mtu. Unalea mtoto wa mtu. Nalea mtoto wa mtu. Ukalea mimba ya mtu mwingine. Nalea mimba ya mtu na ninaishi na mke wa mtu na nimeoa mke wa mtu. Hapo ndo utanielewa vizuri. Sasa hasa ile nimeletoa taarifa kwanza na yule Samuel ukweli. Sawa? Ameniletea taarifa bwana. Ndakuwa mimbaji wewe. Kuna nani? Mke wako nimemwona mtoto wako ameingia na lijamaa ndani. Nikastuka mwanangu anataka mchezee, tunajua hapa mjini. Mtoto anaweza kachezewa tu ukakuta mtoto ana tabia za kiwaxi. Umeona? Nikakimbia haraka. Nafika pale na nakuta jamaa kwanza. Umeona kaka, yani wewe tu. Umeona wewe ndo msuli wake. Yani wewe wote ndo msuli wake. Alafu kifua hivi. Yani kama greda. Tema greda anatengeneza barabara. Ndio maana mweka wa pili sasa wewe. Wa kwanza sasa wewe wa pili. Wa kwanza. Alikanga kunitikisia hivi tin natikisa hivi manyonyo yani roho yangu ikastuka ndani. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Nikasema naomba nimuone mwanangu kiunyenyekevu kabisa, kwa sababu pale nikaona nguvu siwezi nikashindana naye. Nikamwambia naomba nimuone mwanangu, nikanituna hivi. Mwanako gani? Yaani nikakuta kichwa kimevunjika. Ghafla nakuta naye mke wangu anakuja. Kuna nini baby? Kumbe bwana yuko kutani amerudi kwenye ndoa yake. Nikasema anyway,
wakanitisha pale, wakataka ni kunipiga, umeona? Nika nilifikiria mengi, nikasema nimuite kakangu pale anaweza kaenda kusababisha vurugu. Lakini nikatumia tu hekima. Ehe, nikatumia tu hekima ili tusiye tukaenda tukapiga mimi na wewe pale uko wetu kachafu. Ah, mimi hamna, sema tu mimi nakumbuka leo tumkanga supu. Eh, tukapika supu pembeni ndio yule mshikaji wa kule kiko nani bonga la mboto. Lakini hili nilinjemba. Nilinjemba. Eh, hili nilinjemba sana. Sana kwa hiyo point yako kuu ni ipi? Labda mimi sijaelewa mpaka point yako kuu unaoitaka kwangu ni kitu gani unachotaka kwangu? Kaka, unataka point na matukio yote yale yalivyo kubwa. Mimi nimeona nimetoa na mali kumbuka. Mere. Ah, kwa nataka urudiane naye yule mwanamke, uendelee naye yule mwanamke mkuu ya mtu. Mimi nimekuja hapo ni shauri nifanyeje kwa sababu mwanamke wangu yule nampenda. Simone, mwanamke yule nampenda sana. Alafu licha tu ya kumpenda, nimeshamzoea mle ndani tumeishi vizuri nini. Alafu nampenda sana. Nampenda yeye na sikia nikwambie iko hivi. Yule mwanamke hapendi mtu, anapenda watu. Si unaelewa vizuri? Anapenda watu. Yeye ni mke wa wengi. Yeye sio mke wako peke yako. Yule mke wa wengi. Upo wewe, uko kuna mume wake, kuna mwingine naye. Hasa ukisema kwamba unampenda wewe ndugu yangu. Alafu ananiambia kwamba ina menyonyo. Itakunyonyoa? Sitokuwepo. Kaka, tabia mimi naomba kumfikiria mwanamke ambaye anakupendi. Mimi naomba kakaangu unisaidie kwa sababu lile linjemba peke yangu siliwezi. Bora wewe kama kakaangu unaweza ukakusanya uko wetu wote. Wende tulipige ile jamaa. Jamaa lijinga hili? Sio lijinga, ni kakangu nampenda sana yule mwanamke. Nataka niishi naye. Licha ya kuwa ameenda kule akupea na ndoa zake, lakini mimi nishamzoea. Hata nikisema leo simpendi, nimemzoea ile nyumba sio nikakaa peke yangu. Nimemzoea baba. Kwa mimi naomba unisaidie tu hivyo. Hivyo tu nimpate. Hapo mkoje kuomba ushauri. Ujaje kuomba manguvu hapo. Kama si tukose ukafanya nini ukampiga yule jamaa, sisi hatuna uwezo huo. Ila tu pia nakushauri kitu kimoja. Kama mwanamke amekuacha, achana naye. Si unaelewa vizuri? Kivipi? Mwanamke asipokupenda, usimpende. Mwanamke apendeki. Mwanamke wa aina yoyote, mwanamke anashawishiwa na wewe. Si unaelewa? Yawezekana kuna kitu leo tofauti. Na mwanamke yule kuna ngine ni jamii ilivyo. Au niseme ni madhabahu. Kuna mwanamke hata umpe nini, aliziki hata siku moja. Umnunulie gari, umjengee nyumba nzuri, umvalishe kila anachotaka, umpe chochote akihitaji. Anachokihitaji lakini napo aliziki. Si unaelewa vizuri? Sasa hapo imeanza kuingia. Ehe, kama inaingia naomba ikiingia ikae mo ndani mkichwani mwako kwenye liboga lako ilikae. Sasa huyo mwanamke cha kwanza kabisa ana jini mahaba. Madini mahaba. Sasa wewe kaka ndo umenifungua. Haiwezekani mwanamke kuwa na mwanaume kuolewa na wanaume wawili. Sio wawili tu, yawezekana hata huko kwingine huko. Kuna wanaume wengine. Oh, kama nakumbuka story moja hivi, kulikuwa na mwanamke mmoja aliolewa na wanaume watano. Wote walimtolea maji. Jumapili anaenda huko itwa. Hey. Kucha zangu ndefu hizi. Ilizo kucho. Ndazikata. Umesikia? Hey. Wote walimtolea maji. Jumapili anaenda huko. Ndana masaa mangapi anaenda huko? Ila kodi alikuwa anatimiza. Huwa alikuwa na mahaba. Penzi la mahaba wanaita. Ndio ni jini. Inapatikana Buguruni. Waire maana jini kazi yake ni kumuoresha oresha. Yaani ile ni mtaji wa nyumbani wa familia. Oh, sasa maana yake sasa hapo mimi nifanye vipi kuhusu mali zetu sasa? Sasa kwenye mali achana nazo. Sawa. Waenda unaweza kanamiwa kanitupia hiyo maji. Watakutupia maji. Utakuwa unapenda penda tu unapenda penda, baadaye utakupiga ni jamaa ile nyumbani. Na wale jamaa kweli inaweza kanivunja hicho. Umesikia? Alafu pia wanawake wa hiyo wanapenda wanaume wenye vifua. Sasa mimi kakaako sina kifua, sina. Alafu kadogo dogo kama wewe ndo mkubwa sasa. Mtu akifika sasa kama kaka wewe mimi mambo. Unaona? Kumbe na miaka yote. Kumbe mimi ndo na miaka 18. Alafu ina miaka. Wewe ndo una miaka 20. Yaani wewe ndo mkubwa kuliko mimi. Ndio hivyo sasa. Kwa maana naomba hicho kitu nielewe vizuri. Sawa. Yule mwanamke sio mwanamume. Asilimia nyingi sawa. Mwanamke anapokuacha ame talent benje huko. Sasa ameangalia macho ya nje kwamba nitakuwa na Amishe, nitakuwa na Shabani, nitakuwa na fulani. Unapomtengenezea kitu kibaya tu wewe tayari kule. Sio nielewa vizuri? Anapotoka kwa yule, maana kwako na yani mwanamke asilimia nyingi ni mtaji. Umeelewa? Anakuja kwako anakuomba shilingi 5000. Anaenda kwa Shabani anaomba shilingi 6000. Umeona? Anaenda sehemu wanawake na akili.
wanasaidia na vikundi naita mikoba. Manake mimi nimekuwa kama kikoba. Aende wanatengeneza kikoba. Kuna sehemu anacheza mchezo wa shilingi 10,000, shilingi zingine 20,000. Kote anacheza ila hana kazi. Anategemea mwanaume mwingine. Anakuja kwako anakuchukulia shilingi ngapi? Anaenda kwa mwingine anamchukulia shilingi ngapi? Hivyo hivyo akija kukusanya kuja kwa mwezi yeye na milioni 2, wewe na 6,000. Au wewe kwa tuseme kwa kadirio ya chini kwa mwezi, labda pengine wewe unakuwa na uwezo kukusanya 20,000 au 200,000, unakuwa unakusanya 8,000. Umeona kwa siku hiyo unapata labda tuseme 20 kwenye usijaza. Sasa wewe unafanya ile kazi unaifanya hivi, unaweza kuongeza shilingi 10,000 kwa siku sasa, lakini yeye hana kazi yote ambayo inamuingezea kipato, si unaelewa? Ukienda kuangalia kukusanya kwako kote mpaka kumaliza mwezi, ukute pengine una tuseme una laki. Sawa? Una nini? Una shilingi ngapi? Una laki, piga hesabu kiasi unapata shilingi 10,000. Yeye kwa mwezi anakwambia na 300,000. Na ubaya mwanamke anatangulia kumaliza wewe mwenye hela ndogo, anatangulia kumaliza kwanza ya kwako. Ya kwake itafuata. Sasa hapo kaka, kwanza nashukuru. Nashukuru. Mimi sikutegemea kabisa kwamba wewe unaweza kunishauri jambo jema hili. Yule mwanamke kwanza leo mimi nimeacha kumpenda, asije akanitupia majini. Hebu mimi sasa. Wasikize wale ndugu zako wale. Wale wa jamaa wale japo wanafanya kama siara ila wanaelimisha kitu. Wale ndio wasikize, maana ndio waliokuja kunisanua. Sawa. Kwa haina shida. Sawa basi. Sawa. Mimi nimeisha. Sawa. Nisikie. Haina shida. Nikisikia tu nyumbani sikutaki. Unaelewa? Hasa kama nilivyokuambia. Yule shemeji yangu. Nataka nimwende. Haina shida. Usiwahi kuja kula hapa. Sasa unapotoka na mimi naenda huko huko. Usikozana. Nifunge mlango, unajua? Wasije majambazi wakakuibia. Wale maani wale. Ukiona? Yaani wao penye road hizo hiyo nakwenda makopa ni